Huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo tukianzia saa 3 usiku wa leo. Picha za satellite kwa mchana wa leo zimetuonyesha uwepo wa mawingu mazito yalionekana zaidi katika maeneo kanda za Victoria kuelekea maeneo ya magharibi mwa nchi. Huku kiwango cha juu zaidi cha mvua kimeweza kuripotiwa katika vituo vyetu vilivyopo maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Hali kadhalika mifumo ya anga inatuonyesha viashiria bado vinaendelea kuimarika katika maeneo ya kusini pamoja na sehemu za pwani ya kusini. Na mamlaka ya hewa Tanzania ikitoa angalizo la matarajio kwa vipindi vifupi vya uwepo wa mvua kubwa hususan katika mkoa wa Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Ni vyema mkazi wa maeneo husika kuwa makini na angalizo hilo. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa iliyopo pwani ya kaskazini, kijumuisha pia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na mikoa iliyopo katikati mwa nchi. Kwa tujue kuna hali ya mvua katika maeneo machache, ili hali katika maeneo mengine ya nchi yetu yote yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini, haya maeneo yanatajwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mengine yote ya nchi yetu yaliyosalia yakitajwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ni kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kwa usiku huu, tuna la ziada, nikutakie usiku mwema.